imani ya from 6 kesho kuanzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika neno la Mungu Biblia inasema mshike sana elimu wala usimwache aende zake. Maneno yale yanatupa fursa na kuona uzuri wa Mungu kuturuhusu kupata elimu. Na elimu huleta mwanga wa kujua ulimwengu, wa kufahamu mambo mengi. Katika hao wanaosoma tutapata madaktari, tutapata maprofesa, tutapata wafanyabiashara. Kwa hiyo ni vizuri tuweke mikononi mwa Mungu ili Mungu aingilie kati na kuwawezesha kufikia kile ambacho ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyosha mkono wako wa kulia juu, mkono wako wa kushoto weka kwenye moyo wako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninazo sababu nyingi kukushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Kila daraja uliliweka kwa wakati wake na kwa kusudi lake. Tunakuja kwako sasa tukiomba wema na upendo wako juu yetu, ili kuwasogeza watoto wetu Tanzania nzima wanaoanza mitihani ya kidato cha sita kesho. Tunayakamata masaa, tunazikamata siku zile za mitihani. Katika jina la Yesu tunakwenda na kinyume na kila hila ya adui inayojinyanyua kwa njia moja au nyingine kuvuruga mpango mzima, kuvuruga kumbukumbu za watoto katika mitihani. Tunaamuru kila pando lisilopandwa na Mungu juu yao lingolewe na kutupwa mbali. Imeandikwa katika neno lako, wewe Mungu unayaweza mambo yote. Ndivyo sasa tunapokushukuru na kurudisha sifa kwako kwa ajili ya watoto wako wote na wazazi hawa au ndugu zao waliosimama kwa niaba yao. Wanaposimama hawa ni kwa ajili ya Watanzania wote watakaokuwa kwenye mitihani kuanzia kesho. Upendo wako, neema yako ikatembee kila chumba, katika kila kiti, katika kila darasa watakalokuwemo. Na Mungu, tunaomba kuwape roho ya ujasiri. Tunakataa hofu na uongo wa shetani unaojigeuza kwa namna yoyote. Na wale ambao wameshika sadaka ya shukrani wakijua watapokea mema ya Bwana wanapoachilia sadaka zao, Mungu zikawe baraka kwako na zikakukumbushe kila wakati. Wewe uliyekumbuka sadaka ya Kornelio, kumbuka sadaka hizi ambazo Mungu watazitoa kwa moyo wa kupenda, wakikushukuru mwanzo, kwa maana wanaamini umesikia na umewatendea. Tunarudisha sifa kwa ajili ya wasimamizi wote watakaosimamia, walimu na hata wale watakaosaisha. Tunaomba Bwana, macho yako ya upendo na mkono wako wa rehema na hekima ukawaongoze kufikia kutoa kidato sahihi kwa kila aliyefaa. Achilia kumbukumbu njema kwa watoto wetu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaamini na tunapokea kwa shukrani. Amen. Naomba kile chombo cha sadaka.